Na mtazamaji, vuruma ilishuhudiwa katika hoteli moja hapa jijini Nairobi baada ya mrengo wa viongozi wa chama hicho wakiongozwa na gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati kumngatua uongozini kinara wa chama hicho ambaye pia ni seneta wa Bungoma Moses Wetangula. Hata hivyo, Wetangula dakika chache baadaye alisisitiza kwamba yeye bado ndiye nahodha na kutoa adhabu kwa wale aliowataja kama waasi. Mawimbi ya siasa yanatikisa chama cha Ford Kenya. Baadhi ya viongozi wa chama hicho walikongamana hapa kumvua unahodha seneta Moses Wetangula. Na mbunge wa eneo bunge la kwanza Ferdinand Wanyonyi anayeunga mkono uongozi wa seneta Wetangula alifika hapa kama mmoja wa wanakamati wa baraza kuu katika chama hicho. Lakini alijipata pabaya, kwani hakuwa amekaribishwa. Alinyanyuliwa na kutupwa nje. Na mkutano uliokuwa ukiandaa mikakati ya kumtema kinara wa chama hicho ukaendelea chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi walioshika doria kuzuia juhudi zozote za kuzua rabsha. Na walipotoka mkutanoni, that the party leader Honorable Moses Masika Wetangula is hereby dismissed from the position of party leader, the Honorable Wafula Wamunyinyi shall assume the office and functions of the party leader on an interim basis. Party leader of Ford Kenya has failed in ensuring that there is unity within the party of Ford Kenya. Even if the former party leader would have been in office, there was going to be an election which is going to put in place new officials. Ford Kenya! Simba, Simba, Simba! Usawa, haki na ukweli! Saa chache baadaye, katika makao makuu ya chama hicho cha Simba, seneta Wetangula alipuuzilia mbali mapinduzi hayo na kuyataja kama utani. Coups are anachronistic to good order and coups are activities of cowards. Na mara moja akamteua mbunge wa Kiminini Chris Wamalwa kuwa katibu mkuu wa chama na kumpokonya mbunge wa Tongaren SL Simiyu wadhifa huo. When it comes to the leadership of Mlembe Nation, we only have two people. This is Honorable Senator Moses Masika Wetangula and Honorable Musalia Mudavadi. Aidha, Wetangula amemtaka kiongozi wa Kotu Francis Atwoli kujiepusha na siasa. It is not a coincidence that you saw Eseli Wamunyinyi and Wangamati, the governor, in Kajado. Msimamo ulioungwa mkono na kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi. Trade union leaders have abandoned workers to their own doom. Bila shaka wafuasi wa chama cha Ford Kenya wanafuatilia kwa karibu mikwaruzano hiyo na wanalongoja ni kuona iwapo Wetangula atasalia kuwa kinara wa chama hicho au Wamunyinyi atatawala mbugani. You will be reporting to me. Yanayotokea katika chama cha Ford Kenya sio mageni, na kwamba historia ina tabia ya kujirudia, lakini swala nyeti ni kuwa nani kiongozi wa Ford Kenya. Steve Shitera, Nipashe Wikendi, kutoka makao makuu ya chama cha Ford Kenya.